Uwanja wa Dura uko mbele yetu. Na muziki ni wakala mahususi katika vita ya wakati wa mwisho. Pambana kwa akili na katika roho. Maana walio upande wa Kristo walishinda. Ibilisi atatupwa. Jiunge upande wa Kristo kwenye muziki mtakatifu. Utashinda. Mawakala wale wale shetani leo watumia miaka 3 iliyopita ndio anatumia na ataongeza juhudi wakati wa mwisho. Muziki ya kidunia itawapeleka watu kuvunja amri ya 7. Narudia kusema ndugu zangu, zinaa haitashuka chini katika dunia hii kwa sababu inapandishwa na muziki. Na Yesu alisema ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Hiyo ndio dhambi iliyoleta gharika. Wana wa Seti wakaungana na wana wa Kaini, wakaona wote waliotaka. It was music that prepared the way. Lakini nenda uangalie kilichoangusha bahari Peori, music. Wakaingia kwenye zinaa na zinaa ikawapiga jeki, wakaingia kwenye ibada ya sanamu. Nenda pale chini ya mlima Horebu, the same. Wanda wa Dura, the same. Na wakati wa mwisho, hao ndio mawakara wake wakuu aliyowapamba, amewanakshi, amewapiga msasa. Wanaonekana kama ni wapya. Ni mbinu za kivita za shetani za miaka tangu 3000, na anajua mara pa kushika ili aingie kwenye moyo wa kila mwanadamu. Watch out.